Hey, uhali gani? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Jinsi ya kumfanya mwanamke apige nduru yani akiscream majina yako wakati unampiga kuni. How to make her scream your name loud. Kabla tuendelee, finya hiyo notification bell na usubscribe kama ni mara yako ya kwanza kunitazama ama kujipata katika channel hii. Yes, then kulike, kushare, kusubscribe, kucomment. Haiku cost anything. Ni free of charge. Yes. Number one, foreplay, romance, suck up. Nunu. Yani cheza na ile kiliti yake. Ki softly, ki gentle, ki taratibu, ki slow motion. Unacheza tu na ile kiliti yake tu. Unailamba, unapitisha ulimi, unailamba, unacheza, unapitisha ulimi chini ya hizo lips zake hapo katikati. Katikati ya nunu unateremka nayo chini mpaka pale kwa ile shimo. Dinya na ulimi, dinya na ulimi, toka hapo juu, cheza na ile saki. Ah, dema nasikia poa, dema nasikia raha. Cheza na zile nipples zake, mumunya, cheza nazo nzuri. Chomoa kuni, pigisha pale kwa ile nunu. Ingiza kichwa toa, peleka pale kwa ile kisimi, cheza nacho, cheza nacho. Ai, dema atapiga nduru, dema atakuita. Alafu ana kuni ambayo iko very hard, strong. Hard, strong. Mazu kiingiza demu hivi, demu anatoa sauti. Jua huyo demu, huyo demu atabambika na hiyo game. Atabambika na hiyo game. Number three, kuni ambayo iko hard, iko strong, go straight deep. Usiende ile kichwa, kichwa ni nusu, ingia direct deep. Deep inside. Number four, doggy style. Doggy style na kuni iko strong. Sasa ni wewe unapiga tu dang, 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 dang. Especially kama umekanyaga chini. Unaenda ki slow motion, ile taratibu, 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 alafu unaongeza speed, unaongeza speed, unajua unainuka chini, kutoka chini ukienda juu, unainuka kutoka chini ukienda juu, alafu unaichapa straight, kando, kando, straight, chini, juu, una slapa makalio yake, unaangalia vile ile juice, ile yogurt, inatoka kule ndani, inapaka kuni yako, inakuwa, unasikia tu kuni inakuwa strong kidogo, unaanza kusikia kuna mahali unamgusa kule ndani na mmekanyaga chini. Ai, dem lazima ataitana, dem lazima atakuita majina yako yote ya heshima. Alafu jambo lingine, Push up. Unajua push up? Ni ile dema melala kimishunari. Alafu anashika miguu zake. Ye mwenyewe anashika miguu zake huku na huku na kufungulia miguu vizuri. Akifungua miguu vizuri, sasa wewe unashika mkono yako huku kando na huku kando, kando ya kiuno chake. Alafu anakuingiza, unaingiza kuni ndani. Ukiingiza kuni ndani, yani vidole vyako vya miguu ndio zinashikilia miguu zako. Sasa unakuwa huko unasukuma kitu ndani, hata utasikia tu dema akikwambia, hey baby, leo iko deep, iko deep ndani na ni tamu. Hey, ni tamu yani nani? Na hapo ndio mahali penye kiuno kinafanya kazi. Kiuno kinafanya kazi pale, una wind your waist to keep push inside, una wind your waist to keep push deep inside.
unasungua mtoto mpaka mtoto anasema yeye sijawahi tombwa hivi, sijawahi pigwa kuni hivi mazee. Hapo daddy, hapo I feel you so home, I feel you so good, I feel you so good. Hapo baby, hapo. Alafu unakuja unaweka mdomo wako pale kwa zile nipples zake. Nini wewe, nini wewe? Kwani mnachezanga hii game aje? Mnachezanga hii game aje? Sasa unampisha, amechanganyikiwa, anapiga nduru, unachomoa, unarudi unaanza kusaki ile key yake tena mzuri, unacheza na hiyo clit. Alafu unarudi unaisukuma tena mara moja ndani. Usikie vile dema anapiga nduru anachanganyikiwa. Kwani iko nini? See you in my next video.